Semenija wo wajunikiwa. Ngabo wa ili walo komori, tisati posize telefoni DHL za iPhone, wa ili walo komori ngwajo parisa za telefoni. Ngabo mtizima ulo Maroku, tisati posi ye iPhone, ujunikiwa yu iyo. Ngabo wararu walo Faransa, tisati ziposi, ya walhamdulillahi walarango ngwajo koni kwa ze iPhone, tisati posi DHL, ngejure nga ntujua, wanambia ngejure nga 5 juru a 6 juru, ya bo insha Allah kwa rume semeni jao, nguwa ujoni kiwa, insha Allah utana. Shailo suale kawa kalitina makado, sharipa romuzisa nile suale ilo, ye suale mtume, ya suale zao, islamu jama handani, ye suale ya zuhuri. Zabarinjini, hauka mtume halagu la umsafarabu masihu, hanikwaze suale mengu mitanu, waya hajabo tasi, hajandi sueleza wandu, haileza wandu kata, ya zuhuri hija. Waya haja, hamena mjuri swale ya zuhuri. Kwa sarele. Mwako kata lo juwari swale la esha, wakela esha yu mtumengo mbinguni yu masihu. Yisa hivi ringe mtumaka ndo mbinguni. Kata lo juwari swale ya lifajiri. Zabariju, mwako mtumi haja motase. Ya mwara hando kwa tujua kama nunga mswala nsano za usiku. Ya wale tasilija, nge wandu waniso mjili, ya nge ajeleze wano. Hata wa zuhuri ije, nge yambie wandu kana na riswale ya zuhuri. Haizo, ya we swala ya mwandu raswali harmo usilamu di swala ya azuhuri. Watukufu ngarendeli yao. Baada mtumaja kanti ngwelezo wandu. Mtume hawa suilile suadalimu. Mtume haba ukana haninki wakado ni mnyezi mungu harimu umati wahae wanrusu wa sandimi lpersoni wajuka unjia mbevone. 1070 wajunjia mbevone. Watina hisabu sanjijima wala kabati kestion. Kwa na huzi suwa suala, watu ambila wenza wambe wani direct. Vahema suhaba wa huzi sa mtume, Yesu wa sandimili wawo. Mtume ngojoka we uranza hakuu, ye kuja demande mungu ye nje zamba. Vita ina hojumwe suwa sandimili. Mtume hamba, ashe, tiwombo mungu, hanijibu haenjeza tena. Haenjeza wangabi, hamba mnyezi mungu haenjeza, harimwe suwa sandimili wawo, haina mru mzima yawo, ngujobala suwa sandimili tena honja mbeboni, watina hisabu, yee kwa wone. Nguna rinike bahati yebofu, rinikeze katirisho ziri bezeri fanyi, badi hundi honja oo. Uframbieze nrongoni ni mra kufanyi, badi banunga mja kwa sati njaro mwete mu direkti, ili mtume arambieze nrongoni ne, subhanallah, mtume hawo umbo. Woyambilwa suwa sandimil. Mtume harda umbo mungu, ribile njezezi wasi umati Muhammad, mnyezi mungu hareponde hajibu, hamba harimwe suwa sandimili wawo, haina mtumo javavu, atovinga suwa sandimili tena, unji yambibona. Ewa. Abasangara zori juu, owa mru suwa sandimili wawo mungu hizo. Taminga mungu. Rahani jaja le suala hilo, mtume ajuka huzisiwa ya rambieze nrugondu wa watu kufanya duniani, nilirizifanye. Rahani jaja hako. Nduka na mtume alayhi salatu wa salam. Haini sayani kwa nrungoza hatu umati Muhammadi. Yetu ambia mungu yenjeze tena. Ufu. Haini sayani kwa nrungoza hatu umati. Yetu amba mungu yenjeze. Ewa. Yetu amba yenjeze. Ngono wakati miyazi mungu ya amba manjaa bilhasana tifalahu ashiru wa mthalia. Yo aya Quran. Haina ujofanya nje manzima. Ngujoli wa difua. Eka ufanya swala nzima. Ngujoli wa ajiri kume. Husomwe Qur'ani harfu nzima kujuliwa thawabu disi. Mwenyezi Mungu amejifanya njema moja atolivwa 10. Njema mbili hizo 20. Mtume haba ambia Mungu enjeza tena. Enjeza zo ummati wangu. Ejifanya njema nzima atolivwa 10 basi. Mwenyezi Mungu ambatiishi agamwenjeza. Eh? Ejifanya njema nzima ngamjuenjeza ngavi 100. Bikulli sumbulati 100 haba. Yejufanya njema nzima nga mjumwe njeziza harimuwa wizani ne balance nswakia mani zenjeze zikayesa. Amrafana njema nzima tionoko wizani ngojua mjumwe njeza ata zikayijana. Njema nzima ni mlivesa. Mtume ambia mnyezi munguka njeza tena. Hoi. Ha? Mtume ambia mnyezi munguka njeza tena. Ugumante tena umati wangu tondowe njezizi. Mnyezi munguka njima mjumwe njeza ata ikesa. Tumamba otishu kure irdi wenje zemba mite. Mnyezi mwambi ya mtu meuka bikuli ya nini subumi atidhafu. Subumi atidhafu. Mnyezi mwambi ya mtu meuka nga mjwe njeziza mru hata ni wasuli setsa. Njema nzima amjwe mliba disi nridine njeze. Ikayesa nridini triple ata ikayesetsa. Swala nzima ni ya njeze hamazila swala setsa. Mtina rume balasa heza njema. Ngonoche.
tumunzi mamrea yifunga ni enje zeke hama zila saa ni enje zate ke hama setsa ni mwenje zarume balansi mtu mehambi ya mnyezi mungu kati shukuria redi wenje zembabitze ha setsa mtu mewe uranza wabalansi of mtu mewe uranza fundi kurambia ze katiru shozi badiba nunga maharime mahadisi mtu mewe atoka ujara ya uzisiwa ze katiru shozi mbra kufanya nja ya mbebo ni batina hisawa mwenga raja ulele suwala mtu matoka uzisiwa kukuma nguwele uzisiwa masuala lafu utoka uzisiwa ze longo yuzo ya rambie mwenga raja uvasarumida mwenga raja tawa yesu ishi cha mtu mewe uranza wafu mtu mewe uranza mtu mewe hamba enjeza tena renjezi enjezo mati wangu tena nyezi mungu amba inna allaha yarzuku man yasha ubegayri hisa mgungu jo ruzuki yangu yanza watina hisabu nguzo jo enjezi za wanru hataka watzi hisabu yende uju yani badala ukasetza mgungu jo afanya mili due mili trua mili enjezi watina hisabu sebo mtume amba aboti shukuria sha wende uju wa ujo ka umenjezi za hauka wamba inna allaha Mwenyezi Mungu yaruzuku manyasha atomva ule avenzao amwengezize watina hisabu watina konti deti sijua deuvi utomvenzao umike deuvi kito venzao umve ya mwiyole suala ilue Mwenyezi Mungu wakakomba kujo njeziza uwa wanzao alafu minisu ujua mimtwe Muhammad yungu ujo jibwa wenjezize ndo yekuna ujibwa wenjezize ndo ya bo jesu ala ilo ngilo ya bo jesu ala ilo bo mkuba minu tujua ndole ujoka uhanza umanjezi zina ndole utu uhanza na mitu juanza wani kwa wenji cha minu tujua ndole ujoka uhanza wabo mkuba umanjezi mnesi mkuhambi ya mtu meuka wala saufa yotika rabuka fatarda ayizubu direct wala saufa yotika rabuka fatarda mnyezi mungu johu nikahata ukera libo mtu sebo dawe abahamu mungu tujua hambi ya mtuwa kiyama ukana tambanizo wanza ya ujua nza mdo vya njembebo ya ujua nza mdo vya sami hilo maja ya ujua nza ushafindo hata ukirati ya baha sebo au gawara mtuamba abanga mirati sebo ikangu joka unuzi sami mtu memi mindo tungua sebo abanga mirati aba mtu jenda na ime yao wanuna wanje hunu na wasami hilo na wanje hunu wana saufa yoti karabuka fatarda Allahu Akbar Mungu atuva ata ukalirandi atuambia udemanda mtungu utahawa de uvu utahawa ngie pefo ndevu utumshafide uvi ata ukerati sebo mtababanga mirati Allahu Akbar fundi narendelisi kabari demana wakumtu wa salama ya uranza safi ya uranza hata ya uranza safi wako hautimizi ya kadide kiswahino ili njara mwazi nrungoni nendo kamchume alayhi salatu wa salamu ngojo hambia Ema sohabe wanru wambewo ni. Wajoka ni rondo mingabi. Sanve li. Kumbia sanve li. Linyinzima hawa. Iyo miliari na miliari za wanadamu. Linyinzima. Wajoka bango ni kema wahu. Sanve li. Ni rondo. Swafi joka sanve. Wajoka mtume hamba haumbu. Mnyezi mgu hata. Mnyezi mgu haja ili. Wa umati wa hai. Wajoka katreve li. Harima sanve. Bango ni kema. Wafu. Ha! Harima sanve ligne. Zom tu mende asa. Yani, imagine, ye 40 ligne. Ge jouni kwa ze umma za virapil. Kata mtume Nuhu, wakata mtume Musa, wakata mtume Isa, wakata mtume Musa, wakata mtume Yusuf, wakata mtume Dawuda. Deze ka umu za virapia. Gwa jouni kiwa 40 ligne. Ni rondo mengo mine, arbae. Sisi ummati Muhammadi basi. Gardoni ki wa 4 velin da sa sit 4 velin e masuhaba wa takbir wa sha Allahu akbar mtume hauzi sema suhaba ana takbir kama mtu amba takbir 4 velin hari masalve bofu sisi ummati nzim karjani ki wa dolin karjani ki wa dilin karjani ki wa sankli Zeka umuzavira hizo pia. Ranzo wakati wa Adam. Mtu ataje mtume Nuhu Idrisa wa Musa wa Isa wa Ayuba wa Dawud. Waswe, zeka umuzo pia. Katreve linye ni 40 linye. Linye 40. Sisi umati Muhammadi basi. Katreve. Uyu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 
Fundi, ngarindu harimaze katrochozi,
rahane janji ya uharimaze katrushe zizo nga mwanzo ili uswalie mtume ranzi ili rimnike valuri ya hahe rikubali ukaye uranza uswalie mtume huulimewa hahe wambe Allahumma salli wa sallim ale umtinie komantere umswalie wambe sallallahu alayhi wa sallam umtinie na jemu speciali ya kuri njema umtinie mna kuri mwema wa mahaba jm notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam utungue na wana noti speciali unike mtume yengu mniko noti hindini emahaba ya kuuranza arivenzao. Mtume Muhammad yungo mnikonoti hindini njwa armaze katushozi, ikawu mtume alayhi salatu wa salam ngaba usikuha juwabu masihu ngu swali hasosi jidani halili hata hamamru ya fiwane mwana halili hata dosi jidani yotu wazaru dimate wanru wala lapia mtume mungu sejidani ngutoli halili hata halili hata mnyezi mungu juwezi loroni hamtume shahapu weda ikajibira babo jibri ikajibira kuzubu wenda wawo na mtume Muhammad yo muzisi wala harende na mungu juwezi loroni shahapu weda ika nda muzisi wala harende eda ika lombi nguna zubu wajaparisa mtume mungu sejidani ngutoli ila matozi nga zubabu hamba ya Muhammad sirumuni mnyezi mungu njini huzisi hare hurende Nengu deslo hoshanguzi hari kurende ulilewe masiyo ulosijila ni kutungolila na matozi nezi ye urende mtume hamba du umati wa hangu ye umati wa urende amtwe shelea umati wa hangu zembine jao ntujua wa umro wa jahannama watije wapote ya wangamia wanja mro do umati wangu mtungwe shelo umati mgu ya wasikini mgu ya wavorehe bango juminu dunia shelea Edaika hombi nguni. Hendambi ya mnyezi mungu. Ya Rabbi. Harungo juwe liloroni ya. Walema na juha wala wala kajafi. Wani mru. E wala katina msuiba. Wala kapati mru ya foda. Wala haribala ngutwe shelo umati wahe watinje mroni. Wala ngutwe shelo umati wahe watinje mroni. Izo deza mjuse masiwa wale wasijida nula. Ya tingolila ngutwe shelo umati wahe watinje mroni. Watikundane na bae. Watikundane na tabu. Mnyezi mungu hapo edaika jibre. Reza uzube tena. Wende wa mwambi ukana. Inna Allah la yasuuka fi umatika abadan. Enda mwambi uzade ukana. Mnyezi mungu kana huu. Kana uhupu wa shewo, kana uhuranzi, uharumu umati waho, tulia bangu juhu hifadhu umati waho, tulia bangu juhu nikaze nafasi, gojo shafiyo umati waho, wenji mwajunji ya mbevoni, mgungu juhu hifadhu ino mro, edamu kalime, edamu ambiyo kasebo, umati wahe tujuru sebo, sebo, juhu, mtu majandi loka hari, juhu wentezi lilo bangu, kana uhuranzi umati waho, ngujo wa samihi, ngujo wa gufirlia, ngujo wa fanja, ngujo wa fanja, mtume dabu ya kaujusa shiki tuho sejidani hula alhamdulillah ya subhanallah ya umahaba mahaba ya mtume ya ranzahu sallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli wa sallam Allahumma salli wa sallam haizo baada mtume sallallahu alayhi wa sallam ya lahumbi nguni ya haja ya ambiya ima sohaba ukana ngabu wambu wajoka unjia mbebo ni watina hisabu sayata hulajana bihiri hisabu Ima sahaba wanzo juu zinongozi. Rahawe juu zisa. Zinongomdia kufanya. Mtume ya fungu. Kaka wanzo juu njiambewa ni sanjijima. Ngabo sahaba ya doambo Ukasha. Ibnu Muhsin. Au Ibnu Husayn. Ya sahaba wa ya doambo Ukasha. Mtume ya laguwa wa watu watu njiambewa ni sanjijima. Ya sahaba wa ya jusumbono. Amba ya Rasul Allah. Udu Allah an akuna minu. Ni wambele ya doambo mtume. Ni hunde bahati hiyo ni kuharmo wajoka unjia mbebo ni watina hisabu bumtume na pada wano wajoka uja uzise uanrungwa fanyanrungwa hindini linjo mnikanize nrungwa nneizo yusuhaba wayambo ukasha uzisa mtume kaya Rasulallah wamba mungu ya njailie ni kuharmo wanruwa wake mtume hama mbia anta minhum hamba wewe mbekina ya huo wajoka unjia mbebo ni watina hisabu ya huo gijaze habari hairewani mungu Wakamuweka jambaza mwezi wakati wa kuhani kwa fomu maswali mwezi mungu. Yesu haba mwambiyo kani wambele duwa. Mungu ya jeli ni kuharumandwa. Mtumada ya zambabi. Hamwambi Yesu haba waka anta minhu. Wende kina wajoka unjambe wani watina hisa. Yewe. Yeka wode. Bofu. Ukasha bunusu. Ukasha bunusu. Yeka wode. Bofu. Aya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 y
No, wakati najoka mimi ukasha. Mtume hana ndiye ukana. Ninde kina njoka unjambe. Mtume haba njoka unjambe. Wati na isa. Mimi so jofa habu.
wafunzo jola lenta pale ya bona be mala kulim kutire ngero bof yedi ni ati jwe 100 jetse bof mranje be boni bati na hisabu ya boti ba hingo tuka uni kwa rugu saubalie wando so santi nilibu wanje be boni bati na hisabu ya mungu balwe fami ya balo wana bale mnumisha bale ze fami ya balo wanzani ya bale ya mungu bakira ndekete mrabake dunia na dorene wamse mrabe la madabana maile na mungu na mtuzi na mtuzi wa fenesi ya madu na liswa jana na siwa hata hujua na fanyaye ya vidanji na tushita haombo mungu ambia nombele hedua nike harimu wanu watoka mjambibo ni wabona hisabu mtumia mbiyokana anitaminu uende kila harambewa watina hesabu. Wakati ula haina mrandiso juso muhono ba, ngojwe ni mtu. Ula juso muhono. Nami wankubo mtume. Ba heo, nami wankubo mtume. Ni mrunga juso muhono. Mtumia hambia wala juso muhono wabiluka. Saba kaka biha ukasha. Ukasha hautendea. Narendele nrongo zinruwa jiba ukasha hautendea. Na mwishie repositio ya kimaste. Na mwishie repositio ya kimaste. Mtumeka jamba weti ndekina. Hakumrola mwudu dekwaje. Kambilo weti ndekina. Na mtumeka jamba weti ndekina. Hukumungu kajawambia alijawabu. Hawambio ukasha utende. Yo bahati yae. Haina mbune bahati yae. Mbukato jinerve. Baula mbune bahati. Utuanzaba hui hunre. Sijau mbushu kurea. Wenzi baina mrune bahati yae sabaka kabiha ukasha. Ukasha hautendea ila bahati mungu ya mninka. Ya mzubi siza horohoni ya ambe. Vahe mtumea mumbele duwa. Haizu haina mratisobeza jiso mhono kana mivangu na mivangu. Haina mrune bahati yae. Chaque personne a son chance. Chaque personne a son bahati. Haizu ukasha yu bahati yae. Mrati inji hadisi hiyo. Haizo mtume haba ye deba. Zabarindi ya someso wa mruka haina mrune bahati ya hae. Ino bahati mungu anika wanyo ukashi. Haina mrune bahati ya hae. Na chanji ndewa mbati na isa. Yo bahati mungu anika. Gawoso haba ya hasa ya arshi ya rindrinda. Yo bahati ya. Kabati mungu ya parorini ya totinda. Yo bahati. So haba wa Muadhi bin Jabal. Wakati ya hasa ya turonu ya arshi ya mungu itramble. Je. He furaha ya roho ya Yesu haba ya kwa mbinguni. Yo utukufu mungu ya mnika. Haina mungu ya nebati ya mungu ya mnika yo. Haizo na renzatu. Habasa ngarjawa o harumani suala mtu mauzi siwa. O wanru wanu. Wajoka unjambewa ni harumu umati wao. Itoti ndo yi wa mvumbu wa ukasha wa mbayende kina wa mbele duwa. Yesi si wanruachi. Sisi umati wao. Yenga wangu ngorudu ufanya. Ilirikunde bati yo batu mtu amba mbongo nne. Yewa vantu ngoro tujari fanye vatu riparise bahati yo mtu bala kwa vwa tongo nne ikauzifanya utokarma watu watengia upevoni vatina hisa afanye de mjue kamrungu zifanya ukatu zifanya haya fundi na njie zila nrungoni rahane janja zi nrungoni nne gani mwuzuso ni mnasu ali yenye nyika mje amini ukahini mwanadamu ne bahati ya kabati mungu kushinda hawa na bahati wafu mbuna yenge mru hata kapatu shinda wa mwana dambati. Of, mbuna deye mru hata kapatu shinda wa mru bati. Of, mbuna kapatu mru shinda wa mru bati. Mbuna rende mru na yata kapatu mru kushinda wa mru bati. Haina mru genye bati ya halimu yusoni. Zendongo yusonga misu kubali urako misu kubali. Haina mru ne bati ya. Of, gawonru kenda hati ya hao. Ofure ni kaza nrongo nne. Izo ndizo ijoko ujaba. Ze katra shozi. Hiondi le suala na uzisa. Mtumea uzisiwa. Ajoka ure ni kaza nrongo nne. Shati musa nina suala mtiti ngenje ze katra shozi. Uka kamtuwa aminu kaina mrene bati ya. Bofu. Kamtuwa ziwano harumadu na ino. Kaina mrene bati ya. Nga wanebe mbo kai bahati ya hao. Wanroa ume. Mgo waba bahati ya wanroa ume. Bofu. Mruka na ushida wabu. Mru na wayenge. Na wadeye. Na watine mefisha mgo wanika bahati ya wanroa. Bofu. Bahati ya ukawo kwa juka watumba. Mungu wa nika bahati ya onro. Wa kwa juka masini batila. Heni sa waranti wa watumbu na mdumu. Ufu mungu wa nika bahati. Yo bahati. Wa kwa juka watumba. Wa kwa juka masini batila. Mungu wa nika bahati kwa onro. Na balanga uloba la tululu hata nkadukuli. Nga uloba la tuparululu hata. Shanga wola wakawo. Besho hatorantu wa watrasi. Wotwa jamroji wa jono. Mungu wanike bahati ya wanrawu. Bahi bahi. Bahati ya mungu wanika.
Ewa, ngabuwa ni kwa bahati ya hazi. Wopwa juka watina hazi. Memu wadungo hazi ni wotasi. Woto unra hazi ntuwa wili. Na balanga bulwa ya tuparu unra hazi hata. Ngabuwa kwa bahati ya wo, mgawa ni kabahati uka wadu unra hazi. Yodi bahati mgawa ni kabahati. Uke mrole bahati harumwa hazi. Besho hatu nda depoze sede wotasi. Na balanga wa depoze ye sede ranzi. Demwa na enana dweza watu repondewa. Imruwala hoja wotasi ha depoze hatu kubalwe hazi. Kaburuko mga wanike bahati ya hauka. Bahati ngunra hazi. Besho tolu hazi neturda ungu ya senzo. Bahati. Mga wanike bahati.